Anti, hapa unaita nini? Wapi? Hebu niangalie vizuri. Wewe wapi? Unaona kuchini kwanza? Kachini utakuelewa. Unaona kuchini? Amna kulepa basi. Oya. Amna kulepa mako kachini. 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 Okay. Stoka leo tunacho. Da! Paska. Hata simu. Hata. Unaweza nini wewe futa hiyo? Inuka, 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 inuka. No, olha o que tu estás. Inuka. Olha o que pique aquele, o olho. Toma, fasta. Inuka! Toca, fasta. Põe, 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 põe. Sam, nam mama. Dafina, abe mam. Yani mnyamu ni akwenda kwa miguu shule. Fanyeni haraka haraka tondokeni. Jomba! Jomba! Eh! Jo funge geti. Kwenda kazini tena mimi wala siko tayari. Kwa nini? Dada yeye mwenye hali halisi unaelewa. Kule sehemu ambayo nafanya mimi kazi yani ni vumbi mtindo mmoja. Nikirudi hapa nyumbani vile vile hata kama nikioga, ile vumbi bado inabakia tu mwilini yani.
siko tayari kuendelea kufanya kazi kule. Wale wanawake pale wanafanya kazi mbona hawashindwi? Wale wasichana nilowaweka pale, wote wamesoma wale. Isitoshe wewe hujasoma soma. Siwezi nikakuweka mimi katika ofisi zangu kaniharibia ofisi zangu. Na wakati hujasoma, itabidi na wewe uanzie chini. Kwa sababu hujasoma siwezi nikakupeleka pale katika ofisi zangu hata kuniharibia kazi. Sikiliza dada. Mimi hata kama kuharibu ninaharibu kitu cha dada yangu. Yaani mimi ukiniweka pale kwamba mimi wale ataweza kubaki hata mmoja akanielekeza mimi. Sio kutilia wewe mashaka kunitilia mashaka mimi kwamba eti sitaweza kufanya kazi. Yaani dada kama ni hivyo mimi kwa hali kama hiyo yani. Mimi niko tayari kwa sasa hivi yani nirudi kijijini kuliko kuendelea kufanya kazi pale. Suma. Kwa hiyo umesusa kula? Nini mwanangu? Soya. Saibe. Vipi mwanetu? Achana naye mzoa visu. Kile kigeti cha dada yake ndio kinachomzingua yule. Sio hivyo mwanangu, maisha haya ndivyo mwanangu. Nini Saiba? Hapo kipindi fulani ulikuwa unapita hapo ulikuwa unatuachia buku jelo, sasa hivi tunajifanya mpita kapu wakati wa kuja tu wewe. Wana washikaji nyewe mnaomba kazi au? Remember mshikaji wangu baba taifa kabla hajafa alitufusia, bongo tupendane kama afuta sigara mwanangu. Sasa sisi mbona mnabadilika mshikaji wetu? Ile sio michongo wala nini?
Ah. Oya tuze kama vipi chana naye bwana tambaye kama angekuwa na dhambi sangekuwa la bwana. Ah. Sio mikango bwana. Jua tena yani huko nakotoka amenichanganya. Kwa hiyo hapa akili yangu yani haijatulia kabisa. Ah, samahani mshikaji wangu. Remember mshikaji wangu, unatepa kama hajafarika nichosia. Kwa Mungu tupendane kama afta sigara mwanangu. Sasa nakushangaa kwa nchi yao wanavyoingia hapo kwa kutoa kinoma mwanangu buku jero nini. Lakini sikizi mwanangu umetuluka mwanangu sio kivyo bwana eh. Tuachie basi jero mwanangu tutoke. Tuachie basi 200 mwanangu. Hamna sina kitu saiba. Wewe sio yani tutakuja tutaongea fresh yani. Sio kivyo basi nishia 50 mwanangu basi. Sina kitu saiba yangu. Ah mwanangu sijawezi sijapata tunajua. Sasa mama. Sasa nini? Tupatie hela ya disco. Yaani je, mnapenda kuharibu hela tu jamani? Kila siku disco disco tu, mimi swala ya disco mimi nishalifuta, mimi sitaki. Asante baba. Mama niongeze. Mama ukimongeza na mimi niongeze mama. Hii hapo mjomba mta nje. Ah, kwa heri Bye.
Peter! Thank you.
kwanza. Ninasikitishwa sana na kifo chake ambacho cha marehemu wangu. Mwamba usiku wa juzi waliingia watu wasiojulikana wakaweza kumkatisha maisha yake. Na hivi sasa ana hatunaye tena duniani. Waliofanya vitendo hivyo, basi Mungu anaweza kuadhibu hapa hapa duniani pamoja na huko mbinguni kwa baba tuendako. Babe dada maua, ae maua umuoni tena maua, ae maua umpabe dada maua, ae maua. Anefuata. Sikiliza Davina. Unakumbuka kauli ya mwisho ya mama kabla hajakata roho?
sana. Sasa hivi tumbai bado hajashusha. Matanga yashaisha, hamna cha kusubiri tena hapa. Hata sielewi mnachosubiria kitu gani. Si nimeshawaambia ni muda mrefu shusheni turubai. Unielewa? Inukeni hapo. Wasi namaliza msiba na apeni kicho chenu. Ondoeni shaka. Mimi nitawapigieni simu wala msio na wasiwasi yani. Suma, kama msiba ndio kuisha kuisha hivi na kila mtu nikishajua. Na kunsunswa la polisi mvipi? Swala la polisi? Sisi wote nkaa hapa jirani hapa tunashindwa tufanye nini, tuogopa. Leo nitokea hapa, kesho kuja kwangumie, kesho kunitokea kwa huyu. Sasa wewe kumfuatilia uambiwaje? Mimi walishaniruhusu niziki mwalimu wangu. Kuhusu masuala mengine wanajua wao wenyewe. Fanyeni haraka tukunjeni wa tumbaa nyumbishi yewe. Kwa tumbaa lishapo hiyo yewe. Msuma. Sasa kusu.
Nechodo, kuhusu swala watoto wa marehemu wewe hayakuhusu, mimi ndio ananihusu. Sisi tunamaliza, sisi tunakunja, ondoka sasa hivi, majirani wenzio washaondoka. Nataka nikunje haya tukapumzike sasa hizi. Hebu ndugu kwanza. Ushikeni huko kwanza tumalizie. Sipo huko. Siamini kama mjomba angetufanyia hivi. Mjomba? Kwani mjomba kafanya nini tena? Kafanya mambo makubwa sana ambayo wewe hupaswi kujua. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike. Na hata kama ukijua, unajua tusaidia kitu chochote. Hivi kaka. Unakumbuka kauli ya mwisho mama kabla hajakata roho? Alitusii sana tupendane kwa kila jambo kaka. Na tushikamane kwa kila jambo. Na hata unapokwenda sehemu natakao usinache mimi kaka. Niangalie. Nishika. Nikomba. Pendo. Sasa. Sasa. Usikie mama nasema je mama. Usijali mdogo wangu. Kwani nakupenda sana Davina. Na nitahakikisha ninakuwa bega kwa bega popote pale tuendapo. Davina. Mimi natoka mara moja. Nitarudi muda sio mrefu. Sawa kaka. Sawa. Sina kula tangu asubuhi. Davina. Pole sana Davina. Hata mimi pia sijakula kitu chochote kile. Niache nitoke. Nitarudi muda sio mrefu Davina. Sawa kaka. Punguza mawazo, ngawa sikonge na ugali. Thank you.
mjomba. Mimi sina chochote cha kukupa. Kwanza kakako yuko wapi? Kaka ametoka sasa hivi. Lakini okay. Natuchira kurudi. Akija mwambie mimi nilikuja. Ehe, mjomba nimekumbuka. Hivi mjomba, kwani kakao ulifanya nini? Nani? Mimi? Ndio mjomba. Siamfanyia kitu chochote. Maana kila muda kwa mtu memawazo, afa nakutaja wewe mjomba. Sikiliza. Labda hizo bangi zake ambazo anavuta ndio zinamsumbua. Ina maana kaka sasa hivi anavuta bangi? Ulikuwa ujui? Kaka yako tangia siku ya mwisho wa msiba wa wazazi wenu, amekuwa ni mtu akujihusisha na masuala ya bangi pamoja na unga. Hata hivyo, ujio wangu mimi ni kuhusiana na hati ya nyumba. Kwa sababu najua jinsi bangi zinavyompeleka, anaweza akawa na mawazo ya kuuza hii nyumba hata wewe akakudhulumu. Kaka hawezi kufanya hivyo. Sasa kumbuka kauli ya mwisho mama aliyosema. Usiwe mjinga wewe. Wewe unafikiri bangi inaweza kumkumbusha mtu kauli ya mwisho? Bangi mtu anaweza kufanya chochote kutegemeana na vile jinsi bangi inavyompeleka. Lakini tuache hayo yote. Wewe akija mwambie mimi nilikuja. Lakini mjomba, mimi si nilikwambia nje ya nyumba. Nimeshakwambia mimi sina chochote cha kukupa wewe, msubiri kaka yako akirudi. Shika. Hata hivi ndio natoka. Ishia hapo hapo. Nani mjomba wako? Kwa nini unaongea maneno hayo mjomba? Hausitaki kuitwa mjomba hata mara moja. Na wewe ndio chanzo cha matatizo yote yatukabili mimi pamoja na dada yangu. Mjomba. Yeshe! Na ukao kijua ipo siku Mungu atakuja kukulani. Simu muda wote naita nyinyi, mlikuwa mko wapi? Nyinyi wazembe sana. Inatakiwa simu inapoita mnapokea haraka sana kwa sababu mjui kitu gani kinaongelewa.
Kwa hiyo mimi sikiliza. Kwa hiyo mimi niyo napiga simu na usikiliza tu, nasikiliza tu simu inaita. Okay, sikiliza basi. Nataka mje haraka sana hapa nyumbani. Sio swala la kuniuliza kuna tatizo gani, nataka mje haraka sana. Sikiliza. Mimi ndio ambaye naweza kujua kwamba kazi imeisha au bado. Sikiliza, si swala la kujiandaa sasa hivi, nataka mje haraka sana. Mtakapokuwa mmekuja ndio nitawapa muda wa kujiandaa. Kwa sasa ni kwamba mje haraka sana. Karibu. Karibu sana, karibu. Pita ndani. Hana sana. Kwa hilo kutana leo, sipasi kuingia ndani. Na mbona leo kwa hivyo? Kwani una nini? Madimpo. Kwani unasema hivyo Madimpo? Sikiza sana, nakupenda sana. Ila kwa hilo kutana leo. Nadhani hamjambo wote kwa ujumla. Sikilizeni sasa vijana. Nadhani kuhusiana na kazi ambayo tumefanya tumeifanya nyie miezi sita iliyopita, natakiwa tuirudie tena. Turudie kivipi? Kuna mtoto wao mmoja ananisumbua sana. Sikiza bosi. Katika mwaka huu na katika mwezi ule wa sita. Yes. Nadhani tumefanya mauaji mengi sana. Na hatuwezi kutambua ni katika nyumba gani au katika eneo gani tuliofanya mauaji. Hilo unalizungumza ni kweli. Lakini sasa kule kwa ndugu yangu nadhani unakufahamu.
kwa dada yako. Yes. Na kingine bosi, tulipenda kujua kwamba kuhusu hiyo picha ya mtu unaweza tupatie? Oh, nataka kuniambia nyinyi wote hapa hakuna anejua. Hatujui sisi tamuni. Listen, tambara. Bosi mimi ndo kama vile namfahamu. Okay. Na sasa kwa ni vizuri zaidi. Namfahamu bwana. Huyu ndo atakuwa anaongozeni nyinyi sasa. Kwamba mnaenda pale mnamaliza kabisa, sio kwamba swala kusubiria. Unaweza kuniambia ni nani aliyokufundisha kumfariji mtu? Chunguza sana mpenzi wangu. Ndio. Nisikufariji wewe, nitamfariji nani mwingine tena? Nombu niache. Sawa. Sasa kukuacha. Unajua mimi ninakupenda, eh? No, Malimpo, Malimpo. Usio mna mapenzi Malimpo. Uje wakati wa kazi. Sawa. Nisikupe. Malimpo. Malimpo, Malimpo. Nombu rudi nyumbani Malimpo. Sawa. Sisi kuni nyumbani sawa. Sawa.
mzazi wangu ameoa na hata sijulikana. Thank you.